Shida tulionayo ni hii barabara ambayo tunatumia kila wakati na imezibwa. Sababu ya kuzibwa muhimu hatujui ni nini. Hatujapata kuarifiwa kwamba shida ilikuwa ni nini ili tuweze kupata njia imezibwa, na sasa hii shughuli yoyote, nyumba zilikuwa inajengwa huko chini tuitegemea, imefungwa. Shughuli zote zimesimama. Tunaomba wahusika watusaidie kupata hii barabara, na iwapo kuna mazungumzo zaidi ije baada barabara kishapatikana. Ni majirani. Hatuwezi jua chenye kinaendelea, manake sisi tunahitaji barabara huko chini. Kitu chochote, hata nyumba ikichomeka, hatuwezi jua sisi tutasaidika vipi. Mgonjwa akishikwa na ugonjwa, lazima tuwe tutapata barabara tusaidie mgonjwa. Hatupati hapa mahali pamefungwa, watoto wanapata shida, sisi wananchi pia tunapata shida, na hatujaelezewa ni shida gani yenye iko. Wakati mimi nikija hapa, huku kote kulikuwa hakuna nyumba na ni mwitu mtupu. Hawa wote ma complainant, wote hawa ni wamenipata mimi hapa. Hii ni ploti yangu, hii ni nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, ile kule ni nyumba yangu, hii hapa ni nyumba yangu.